Allô? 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 Wewe ndio ringtone? Yes. Ni wewe? Ni mimi. Nini ilifanyika bana? Bana nakwambia. Hebu tuchapie. Najua tu wa Kenya wanajua kile kilifanyika. Nilipigwa, nikavunjwa kichwa hata saizi na kichwa nikavunjwa. Nani alikupiga? Ulipigwa wapi? Simu uliona kila mahali. Kwa TV, kwa social media. Nilipigwa. Ulifanya nini? Nilipigwa na mtu wa Subaru. Mtu hata mimi ninaendesha Range Rover. Mtu wa Subaru ananipiga. Range Rover huwezi compare na Subaru. Sasa Subaru na Range Rover, nani akipigwa nafaa kuwa amejifunga hizo matambara? Subaru ni gari kubwa. Subaru si gari kubwa. Range Rover ndio gari kubwa. Wewe unapigwa na ndugu zako wadogo? Hebu tuelezee nini ilifanyika. Kuna watu wa kupata story. Tujue Range Rover inapigaje Subaru. Mimi nilikuwa ndani ya gari yangu. Jamaa akakuja akanipiga akavunja kioo. Watu walikuja wakanisaidia, ndio maana hata nikatoka nje ya gari. Unaona vile niliko, nilivunjwa mdomo, hata unaona sina mdomo. Nikavunjwa kichwa. Wewe una mdomo kweli. Unaona kichwa nilivunjwa sina kichwa. Sasa hii nasikia kichwa inagonga. Wananiambia nafaa niende nje niende nipigwe. Uko shule ulikuwa kwa gari yako, uko na gari yako si baiskeli? Machine. Machine gani ya nduthi? Injini ya nduthi. Machine. Machine kubwa Range Rover. Ni wewe ulikuwa hapo ama una ni ndoto ulikuwa kwa ndoto ama nini? Machine yangu, uju machine yangu wewe. Najua machine ya kinyozi. Range Rover. Range Rover. Na unapigwa na sasa mwenye Subaru anakaaje kama umepigwa na unakaa hivi? Jamani nivamia marungu akanifunga kichwa. Anabeba rungu, wewe una rungu, wewe ulikuwa na nini? Siko na rungu. Hata watu na raia ndio walisaidia hapo ndio nikatoka nje ya gari yangu. Ndio hata walikuwa mpige muue, lakini kasema msimuue. Waje tupatane na yeye ndani ya koti. Ukasema usimuue. Nikasema nisimuue. Haya. Sasa tupatane naye kwa koti. Sasa wewe hatujui kama uko mgonjwa sana juu unaongea hivi. Kenye tutafanya, tutakuletea chakula tuone. Ukikataa ndio tutajua wewe ni mgonjwa. Lakini ukikula tajua wewe tu ni bore tu wewe. Mimi ni mgonjwa bado unaniona hivi. Acha nilete chakula. Chakula? Ndio tukukupea tutajuanga mtu. Hivyo ndio unajuanga mtu mgonjwa. Wanasemanga pea mtu mgonjwa mluya tu ndio unaweza mpea chakula kataa akiwa mgonjwa. Lakini acha tuone ndio tutajua kama ni ringtone ama ni mtu mwingine hapo fake. Haya, rudi ulale. Tutaonana. Sawa. Zipigwe rungu tena. Sawa. Silale sana utapigwa rungu.